Suratul Ahzab imeteremka Madina. Sura hii imeanza kwa kumtaka mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amche Mwenyezi Mungu na amtegemee yeye. Tena ikaingia kuzungumza juu ya masala ya watoto wa kupanga na ikakataa kuwa hao wana wanaowalea kuwa ni watoto wao hasa. Na ikataja mapenzi na utiifu wa Mwenyezi Mungu aliyowajibisha kwa ajili ya mtume wake na heshima na kuwatukuza mamama wa waumini, yani wake za mtume. Na sura imeeleza ahadi aliyoichukua Mwenyezi Mungu kwa manabii kuwafikishia ujumbe, na ikafafanua habari za vita vya Ahzab, yani vita vya makundi, na hofu na misukosuko iliyokuwako, na vipi mwishowe waumini wakashinda na ahadi ya Mwenyezi Mungu ikatimia. Na sura hii ikashughulikia kutaja adabu ambazo zinawapasa wake za mtume kuzifuata na wajilazimishe nafsi zao kuzishika. Tena ikaangukia kuzungumza juu ya watoto wa kupanga na ikavunja ada ya siku za kijahilia za ujinga ilipokuwa kuharimisha mtu kuoana na mwana wa kupanga ambaye kwa hakika ni halali yake. Na sura ikamsifu mtume sallallahu alaihi wasallam na ikamthibitishia aliyokuwa anastahiki, na ikausia kustareheshwa na kumwacha kwa wema mwanamke anayepewa talaka kabla ya kuingia harusi, na ikamhusisha mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa imemhalilishia mwanamke aliyejitolea kuolewa naye, na ikasema wazi kuwa si halali kwake kuzidisha kuoa wanawake wengine baada ya hao 9 aliyokuwa nao. Kisha sura tukufu ikabainisha yanayowajibikia waumini kuyafuata wanapoingia nyumba za nabii kwa ajili ya kula na kuwa wakishawaende zao, na juu ya kuuliza wake zake nyuma ya pazia. Na sura ikawataka mamama wa waumini, yani wake za mtume sallallahu alaihi wasallam, wateremshe mitandio yao juu ya vifua vyao. Na sura ikazungumza juu ya saa na vitisho vya kiyama, na ikatoa nasaha ya kumcha Mwenyezi Mungu na kusema maneno yaliyo sawa, na ikahitimishia kwa kutaja jukumu la Mwenyezi Mungu alilolibeba mwanadamu hali mbingu na ardhi na milima ilishindwa kulibeba. Kutokana na hayo, inaonekana kuwa makusudio muhimu kabisa ya sura hii ni maneno juu ya watoto wa kupanga na kuivunja ada iliyokuwa imeenea wakati ule kuharimisha kuwaoa wana wa kupanga ambao ni halali kwao, na ihsani ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia waumini kwa ushindi kuwashinda washirikina kama alivyoahidi, na kufafanua sharia aliwawekea Mwenyezi Mungu waumini wanapoingia nyumba za Nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuwaharimishia kuoa wake zake baada yake, na kuzipanga adabu mahsusi zilizowahusu mamama wa waumini, yani wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Inna Allaha kana aliman hakima. Ewe nabii, mche Mwenyezi Mungu wala usiwatii makafiri na wanafiki. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Nafuata uliofunuliwa kwa wahi kutokana na Mola wako mlezi. Hakika Mwenyezi Mungu anazo habari ya mnayoyatenda. Watawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Na mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni wa kutegemewa. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Mwenyezi Mungu hakumwekea mtu yeyote kuwa ana nyoyo mbili ndani ya mwili wake,
wala hakuwafanya wake zenu ambao mnawalinganisha migongo yao na migongo ya mama zenu kuwa ni mama zenu, wala hakuwafanya watoto wenu wa kupanga kuwa ni wana wenu hasa. Hayo ni maneno ya vinywa vyenu tu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayesema kweli, naye ndiye anayeongoa njia. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. Waiteni kwa baba zao, maana huo ndio uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hamwajui baba zao, basi ni ndugu zenu katika dini na rafiki zenu. Wala si lawama juu yenu kwa mlivyokosea, lakini ipo lawama katika yale ziliyofanya nyoyo zenu kwa makusudi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ إِلَّا أَن تَفْعَلُوا إِلَى أَوْلِيَائِكُمْ مَعْرُوفًا kana dhalika fil kitabi masqura. Nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao, na jamaa ni karibu wao kwa wao katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuliko waumini wengine na wahamiaji, ila muwe mnawafanyia wema marafiki zenu. Haya yamekwisha andikwa kitabuni. Wa idh akhadhna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Tulipochukua ahadi kwa manabii na kwako wewe na Nuhu na Ibrahim na Isa mwana wa Maryamu, na tulichukua kwao ahadi ngumu. Yas'al as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lil-kafirina 'adhaban alima, ili awaulize wa kweli juu ya ukweli wao, na amewaandalia makafiri adhabu chungu. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Enyi mlioamini, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilio juu yenu, pale alipokufikilieni majeshi nasi tukayapelekea upepo na majeshi msioyaona, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا. Walipokujieni kutoka juu yenu na kutoka chini yenu, na macho yalipokodoka na nyoyo zikapanda kooni, nanyi mkamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali. Hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Hapo ndipo waumini walipojaribiwa na wakatikiswa mtikiso mkali. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa
إلا غرورا. Na waliposema wanafiki na wale wenye maradhi katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakutuahidi ila udanganyifu tu. Wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana 'awratun wa ma hiya bi'awrah in yuriduna illa firara. Na kundi moja katika miongoni mwao liliposema, enyi watu wa Yathrib, hapana kukaa nyinyi, rudini. Na kundi jingine miongoni mwao likaomba ruhusa kwa mtume kwa kusema, hakika nyumba zetu ni tupu, wala hazikuwa tupu. Hawakutaka ila kukimbia tu. Walau dukhilat alayhim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atawha wama talabbathu biha illa yasira. Na lau kuwa wangeliingiliwa kwa pande zote kisha wakatakiwa kufanya khiana, wangelifanya na wasingelisita ila kidogo tu. Walaqad kanu ahadu Allah min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahdu Allah mas'ula. Na hakika walikwisha muahidi Mwenyezi Mungu kabla yake kwamba hawatageuza migongo yao, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuulizwa. Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Sema, kukimbia hakukufaeni kitu ikiwa mnakimbia mauti au kuuawa, na hata hivyo hamtastareheshwa ila kidogo tu. Qul man dhalladhi ya'simukum min Allahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Sema, ni nani wakukulindeni na Mwenyezi Mungu pindi akikutakieni uovu au akikutakieni rehma? Wala hawatapata mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal-qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawajua hao wanaozuilia na wanaoambia ndugu zao, njooni kwetu, wala hawaingii vitani ila kidogo tu. Ashihatan alaykum fa idha jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. Wanachoyo juu yenu, ikifika hofu utawaona wanakutazama na macho yao yanazunguka kama yule ambaye aliezimia kwa kukaribia mauti, na hofu ikiondoka wanakuudhini kwa ndemikali, nao ni mabakhili kwa kila la kheri, hao hawakuamini. Basi Mwenyezi Mungu amevibatilisha vitendo vyao, na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. Yahsabuna al-ahzab lam yadhhabu wa in ya'ti al-ahzab yawaddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna an anba'ikum ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Wanafikiri yale makundi ya maadui hayajaondoka, na yakija hayo makundi watatamani laiti wao wako majangwani pamoja na mabedui, wakiuliza habari zenu,
na lao wakiwa pamoja nanyi hawapigani ila kidogo tu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika nyinyi mnayo ruwaza njema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na akamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Walamma ra'a almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Na waumini walipoyaona makundi walisema, haya ndiyo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema kweli, na hayo hayakuwazidishia ila imani na utiifu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini wapo watu waliotimiza walioahidiana na Mwenyezi Mungu. Baadhi yao wamekwisha kufa na baadhi wanangojea, wala hawakubadilisha hata kidogo. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alayhim inna Allaha kana ghafurar rahima. Ili Mwenyezi Mungu awalipe wa kweli kwa sababu ya ukweli wao, na waadhibu wanafiki pindi akitaka au apokee toba yao. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Waradda Allahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Na Mwenyezi Mungu aliwarudisha nyuma makafiri juu ya ghadhabu yao, hawakupata kheri yoyote. Na Mwenyezi Mungu amewatosheleza waumini katika vita, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na uweza. Wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqan. Na akawateremsha wale waliowasaidia katika watu wa kitabu kutoka katika ngome zao, na akatia hofu katika nyoyo zao. Baadhi yao mkawa mnawaua na wengine mnawateka. Wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Na akakurithisheni ardhi zao na nyumba zao na mali zao na ardhi msiyopata kuikanyaga, na Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Ewe nabii, waambie wake zako, ikiwa mnataka maisha ya dunia na pambo lake, basi njoni, nitakupeni kitoka nyumba na kukuacheni mwachano mzuri. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirata fa inna Allaha a'adda lil-muhsinati minkunna ajran 'azima. Na ikiwa mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na nyumba ya akhera, basi Mwenyezi Mungu amewaandalia wafanyao mema miongoni mwenu malipo makubwa. Ya nisaa an-nabiy man ya'ti minkunna
بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. Enyi wake wa nabii, atakayefanya uchafu dhahiri miongoni mwenu atazidishiwa adhabu mara 2, na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. Na miongoni mwenu atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na akatenda mema, tutampa malipo yake mara 2 na tutamwandalia riziki ya ukarimu. Ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Enyi wake wa nabii, nyinyi si kama yeyote katika wanawake wengine. Kama mnamcha Mungu, basi msiregeze sauti zenu akaingia tamaa mwenye maradhi katika moyo wake. Nasemeni maneno mema. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Na kaeni majumbani mwenu wala msijishaue kwa majishauo ya kijahilia ya kizamani. Na shikeni sala na toeni zaka na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakika Mwenyezi Mungu anataka kukuondoleeni uchafu, enyi watu wa nyumba ya mtume, na kukusafisheni barabara. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikmah inna Allaha kana latifan khabira. Na kumbukeni yasomwayo majumbani mwenu katika aya za Mwenyezi Mungu na hikma. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo ya siri na mwenye habari. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Hakika waislamu wanaume na waislamu wanawake na waumini wanaume na waumini wanawake na watiifu wanaume na watiifu wanawake na wasema ukweli wanaume na wanawake na wanaosubiri wanaume na wanawake na wanyenyekevu wanaume na wanawake na watoao sadaka wanaume na wanawake na wanaofunga wanaume na wanawake na wajihifadhi tupu zao wanaume na wanawake na wanaomdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا
مبينا. Haiwi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke kuwa na khiari katika jambo. Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri katika jambo lao. Na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake basi hakika amepotea upotofu ulio wazi. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. Na ulipomwambia yule Mwenyezi Mungu aliyemneemesha nawe ukamneemesha, shikamana na mkeo na mche Mwenyezi Mungu na ukaficha nafsini mwako aliyotaka Mwenyezi Mungu kuyafichua, nawe ukawachelea watu hali Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi kumchelea. Basi zaidi alipokwisha haja naye tulikuoza wewe, ili isiwe taabu kwa waumini kuwaoa wake wa watoto wao wa kupanga watapokuwa wamekwisha timiza nao shuruti za talaka. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutekelezwa. Ma kana ala an-nabiy min harajin fima farada Allahu lahu sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدَرًا مَقْدُورًا. Hapana ubaya kwa nabii kufanya aliyomhalalishia Mwenyezi Mungu. Huo ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu kwa waliopita zamani. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni kudra iliyokwisha kadiriwa. Alladhina yuballighuna risalati Allahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wakafa billahi hasiba. Waliokuwa wakifikisha risala za Mwenyezi Mungu na wanamwogopa yeye, na wala hawamwogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye atoshai kuhisabu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Enyi mlioamini, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kumdhukuru. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Na mtakaseni asubuhi na jioni. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Wa kana bil mu'minina rahima. Yeye na malaika wake ndio wanakurehemuni ili kukutoweni gizani mwende kwenye nuru, naye ni mwenye kuwarehemu waumini. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Maamkiano yao siku ya kukutana naye yatakuwa salama, na amewaandalia malipo ya ukarimu. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ewe nabii, hakika sisi tumekutuma uwe shahidi
na mbashiri na mwonyaji. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Na muhitaji kumwendea Mwenyezi Mungu kwa idhini yake na taa yenye kutoa nuru. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Na wabashiria waumini ya kwamba wana fadhila kubwa inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Wala usiwatii makafiri na wanafik na usijali udhia wao, nawe mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mtegemewa. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. Enyi mlioamini, mkiwaoa wanawake waumini kisha mkawapa talaka kabla ya kuwagusa, basi hamna eda juu yao mtakayoihisabu. Basi wapeni cha kuwaliwaza na muawache kwa kuachana kwa wema. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao na uliowamiliki kwa mkono wako wa kulia katika aliyokupa Mwenyezi Mungu, na mabinti ya ami zako na mabinti wa shangazi zako na mabinti wa wajomba zako na mabinti wa dada za mama yako waliohama pamoja nawe, na mwanamke muumini akijitoa mwenyewe kwa nabii kama mwenyewe nabii akitaka kumoa, na halali kwako wewe tu, si kwa waumini wengine. Sisi tunajua tuliowafaridhia wao katika wake zao na wanawake iliyowamiliki mikono yao ya kulia, ili isiwe dhiki kwao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha' wa man ibtaghayta mimman 'azalta fala junaha 'alayk ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهم والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. Unaweza kuakhirisha zamu kwa umtakaye katika wao na umsogeze umtakaye. Na kama ukimtaka yule uliyemtenga, basi vibaya kwako. Kufanya hivi kutapelekea yaburudike macho yao, wala wasihuzunike,
na wawe radhi juu ya kile unachowapa wao wote. Na Mwenyezi Mungu anajua aliyomo nyoyoni mwenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. La yahillu laka an-nisaa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Baada ya hawa hakuhalaliki wewe wanawake wengine wala kuwabadilisha kwa wake wengine, ingawa uzuri wao ukikupendeza, isipokuwa yule uliyemmiliki kwa mkono wako wa kulia, na Mwenyezi Mungu anachungua kila kitu. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Enyi mlioamini, msiingie nyumba za nabii ila mpewe ruhusa kwenda kula, sio kungojea kiwive. Lakini mtakapoitwa basi ingieni, na mkishakula tawanyikeni, wala msiweke mazungumzo. Hakika hayo yanamuudhi nabii na yanakustahini, lakini Mwenyezi Mungu hastahi kwa jambo la haki. Na mnapowauliza wakeze haja, waulizeni nyuma ya mapazia. Hivyo ndio usafi zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao. Wala haikufalieni kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, wala kuwaoa wake zake baada yake kabisa. Hakika jambo hilo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. In tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Mkidhihirisha chochote kile au mkikificha, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu. La junaha alayhinna fi abaihinna wala abnaihinna wala ikhwanihinna wala abnai ikhwanihinna wala abnai akhawatihinna wala nisaihinna wala ma malakat aymanuhunna wattaqina Allah inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Hapana ubaya kwao kuonana na baba zao wala watoto wao wala ndugu zao wala watoto wa ndugu zao wanaume wala watoto wa ndugu zao wanawake wala wanawake wenzao wala wale iliyowamiliki mikono yao ya kulia. Na enyi wanawake, mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudia kila kitu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii.
enyi mlioamini msalieni na mumsalimu kwa salamu. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Hakika wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani duniani na akhera na amewaandalia adhabu ya kufedhehi. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Na wale wanaowaudhi waumini wanaume na wanawake pasina wao kufanya kosa lolote, bila ya shaka wamebeba dhulma kubwa na dhambi zilizo dhahiri. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ewe nabii, waambie wake zako na binti zako na wake za waumini wajiteremshie nguo zao, hivyo ni karibu zaidi kuweza kutambulikana wasiudhiwe, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. La illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Kama wanafiki na wale wenye maradhi nyoni mwao na waenezao fitna katika Madina hawatoacha, basi kwa yakini tutakusalitisha juu yao, kisha hawatakaa humo karibu yako ila muda mchache tu. Mal'unin aynama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Wamelaanika, popote watakapoonekana watakamatwa na watauliwa kabisa. Sunnatullahi fil ladhina khalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Hii ni ada ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kwa wale waliopita zamani, wala hutapata mabadiliko katika ada ya Mwenyezi Mungu. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'ah qul innama 'ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Watu wanakuuliza habari ya saa, sema ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu, na nini kitakujuvya? Pengine hiyo saa iko karibu. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Hakika Mwenyezi Mungu amewalaani makafiri na amewaandalia moto na uwaka kwa nguvu. Khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Watadumu humo milele, hawampati mlinzi wala wa kuwanusuru. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laytana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Siku ambayo nyuso zao zitapinduliwa katika moto, watasema laiti tungelimtii Mwenyezi Mungu na tungelimtii mtume. Waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila. Na watasema Mola wetu mlezi, hakika sisi tuliwatii bwana zetu na wakubwa wetu, nao ndio waliotupoteza njia. Rabbana atihim dhi'fayn min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Mola wetu mlezi,
wape wao adhabu mara mbili na walani laana kubwa. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Enyi mlioamini, msiwe kama wale waliomtaabisha Musa, lakini Mwenyezi Mungu akamtakasa na walioyasema, naye alikuwa mwenye heshima mbele ya Mwenyezi Mungu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawa sawa. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Apate kukutengenezeni vitendo vyenu na kusameheni madhambi yenu. Na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Kwa hakika sisi tulikadimisha amana kwa mbingu na ardhi na milima, na vyote hivyo vikakataa kuichukua na vikaogopa, lakini mwanadamu akaichukua. Hakika yeye amekuwa dhalimu mjinga. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na washiriki na wanaume na washiriki na wanawake, na anawapokelea toba waumini wanaume na waumini wanawake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.